tupo vipi? Tupo eneo la Makabuli. Eneo hili tumepata taarifa kwamba kuna jamaa anaishi yeye na mke wake. Tutakwenda kujua ni namna gani anaweza kukaa maeneo ya Makabuli kama haya, akaendesha maisha yake na mambo yakaenda. Ni changamoto gani anakutana nazo usiku na vitu kama hivyo? Je, anaogopa? Kabla ya kukuletea info na update kama hizi, kwanza kabisa kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, chini ya video hii kuna alama nyekundu iliyoandikwa neno subscribe, ni kusii na kukuomba uibonyeze. Utaona na makengere utaibonyeza pia. Ukifanya hivyo utakuwa unaruhusu info zote, update, habari kama hizi kuzipata kwa wakati. E bwana, twende tukafanye interview tujue mawili matatu kuhusiana naye. E bwana, mambo vipi? Fresh fresh. Ah, habari za hapo? Ah, salama kabisa mnavyoona. Usalama upo kama wote. Ishu kubwa kuja mahali hapa ni kutaka kujua ni kwa nini umeamua kuishi na familia yako maeneo haya, na ni kwa nini usitafute sehemu labda ukaishi sehemu ya kawaida tu, ukapanga nyumba ukaendelea na maisha yako na familia yako. I say ukweli, mwandishi, unavyojua maisha saizi yamekuwa ni magumu sana. Sawa, mambo yamepanda, yani yamepanda, maisha yamekuwa magumu, yani hajatokea. Yani ukifikiria sasa kodi ya nyumba, mimi nimesoma chuo, unavyoniona nimesoma chuo, sijabahatika kupata kazi. Kwa maisha yamekuwa magumu sana. Kwa mpaka nawazaga hata ile hela niliyokuwa natoa, hela ya hela ya shule ya ada ile ya chuo. Bwana, ningekuwa nimejijengea tu, sio mbaya, ningekuwa nipo kwenye nyumba kama hivyo unavyoniona nipo huku. Hebu tutake tujue kwanza. Tunaambiwa unaishi na familia yako. Amini wewe na una mtoto mmoja tumeambiwa, na mke wako. Ulianza kukaa peke yako au mlijibeba wewe na mke wako ndipo mkaanza kuja kukaa huko? Nilianza kukaa mimi peke yangu. Katika pitapita nikapata mke, nikaoa. Nilipooa akaniuliza, unaishi wapi wewe? Kwanza nilikuwa namdanganya danganya kwa sababu uoga. Nilipokuja kumwambia, siku nilipokuja kumwambia mimi naishi pale Makabulini, alishtuka na ndoa yangu itakaishia pale. Kwa hiyo kwa sababu yeye mwenyewe alinipenda, kwa akasema popote pale tutaishi, hata chini ya mti tutaishi. Sawa, ndio kama hivi mimi nipo hapa naishi na familia, mke na mtoto wangu mmoja. Vipi kwa mke wako, mara kwanza ilikuweje kukutana ile, unajua baby twende home nini, ndio vitu ambavyo Watanzania wangependa kuvijua hivyo, ilikuwaje kwa upande wako? Ilikuwa ni ngumu sana ile binti kunikubalia mwanzo, lakini baadaye akaja kanielewa vizuri kabisa, kwa sababu naye alikuwa ananipenda, akakubaliana na hali halisi. Ndio vile mwanzo mimi nilimdanganya, nilimwambia mimi naishi kwenye nyumba ya kifahari fahari, maisha bata tu kule na familia nini, ili najua zile swaga hizi, ili niweze kumpata yule binti. Uzo wake alikuwa naye amenipenda. Kwa mwisho wa siku nikaja kumuonesha huku, ikawa changamoto kidogo sana, alishtuka na alitaka kabisa mahusiano mimi na yeye yaishie pale pale. Ila I say wengine wanasema kwamba huenda wewe kwenye Makabuli humu kuna mali ambazo unazivizia kwa muda mrefu, lakini wengine wanasema wewe kwa sababu umesoma ni mpelelezi, kumekuwa na story nyingi kwamba huenda wewe kuna vitu unavifanya, na hili limetutia sisi kwamba tuweze kuja hapa kwa sababu ni kwa muda mrefu sana umekuwa ukizungumziwa. Hebu tuambie, hii imekuweje na elimu yako ni vipi, Watanzania wajue? Mimi nimesoma hadi chuo hapo, ila ndo familia kama vile nilivyokuelekeza, familia yangu baba na mama walifariki, sasa na mke na huyo mtoto mmoja ndo naishi naye hivyo. Ila kwa sasa malengo na madhumuni huko sio kwamba mimi nimefuata mali wala kuna vitu labda nataka kutoa, labda unajua kuna watu wengine wanaweza kaisi labda mimi Makabuli kwa ajili ya kuvizia misalaba ile mipya nichomoe ile kauza scraper, lakini hapana, mimi huku nimefanya kama makazi, ni kama nyumbani, najiamini pia nipo nyumbani, siwezi kufanya mambo kama hayo. Mimi naishi tu na enjoy na maisha niliyochagua kama na mke wangu ya kukaa huko. Inawezekana labda kuna vitu vya samani ambavyo unajua kwamba achana na misalaba hii ambayo unaweza ukafikiria labda kuuza scraper, ni vitu ambavyo vishapitwa na wakati. Inawezekana labda kwa sababu umesoma unaelewa una fulani. Kwanza elimu yako kidogo, kwa ofisa umesomea nini? Mimi nimesomea IT. Mambo ya IT haya, mambo ya kutengeneza visimu, kompyuta kidogo. Nilikuwa na ila saizi nilivyojitenga huko nikaja huko Makabulini, ule uwezo wangu ule saizi naona umeshaanza kupotea kwa sababu akili siku zote nafikiria Makabuli, nani amekuja kuzikwa mpya. Yaani ile mawazo ya shule saizi yameshapotea. Lakini watu wanafikiria kwamba ni nadhifu, unapamba kali, una muonekano.
Unawezaje kumudu kupata hizo pesa za kuhudumia familia alafu na wewe mwenyewe kuweza kujiweka standard wakati una uwezo mkubwa wa kutoka kwenda kupanga? Kitu gani kinakufanya labda usiweze kubadilisha maisha, au ikitokea labda mtu ana nyumba anataka kukabidhi ukae nyumba, uko tayari? Kwa sasa sitakuwa tayari kwa sasa, kwa sababu bado kuna unavyoniona nang'ang'aa hivi na ni familia yangu iliniachia vitu vya ulisi. Unaona, waliniwekea nyumba. Sasa hii nyumba ikawa na mgogoro kidogo, kwa hiyo tukauza. Nikawa wakasema pange. Sasa nikaona maisha kupanga ndio magumu, nikaamua kuacha na nyumba nikaweza nguku. Kwa ina maana wazazi wako kuna sehemu wamekuacha nyumba? Ndio waliacha nyumba. Hebu tuambie sasa, unawezaje kumhudumia mke wako pamoja na mtoto wako anasoma? Unawezaje kumhudumia? Saizi naweza kumhudumia, na pia ninavyovaa hivi napendeza, siwezi kujiweka tofauti sana kwa sababu naendaga pia mjini huko na zurula huko mjini. Sasa na mimi nionekane kama binadamu wengine, lakini mimi uhalisia maisha yangu tu napenda sana kujiweka nadhifu. Sipendi kujiweka uchafu sana, sawa, kwa sababu watu watanifikiria tofauti. Na kweli watu huku mimi huku ninakaaga mimi tu na wife na pamoja na mtoto. Hawajai kuniona mtu mwingine. Na shangaa pia na nyinyi waandishi, siji mmefikaje? Mmegunduaje kwanza kama sisi ni issue ya story, lakini tugusie sana maswali yako. Yeah. Maeneo ya makaburi ni maeneo ambayo watu wanaogopa sana kukaa, ni maeneo yanayotisha. Hebu tuambie, huyo mke wako haogopi au wewe, au vitu gani ambavyo wewe unakutana navyo? Mke wangu kwanza ameshapata roho ya ujasiri na ameshazoea maisha ya kuishi huko makaburini, na changamoto tini mazoni tulikuwa naogopa sana. Mabundi alikuwa juu ya miti na wanakuta paka mwisho na kaburi cha usiku saa 7 usiku nakuta kitu kalifu mbona kile anachunga kama robot hivi. Kaza moyo. Sasa hivi mtoto wako anasoma nasari. Utofauti labda kumtenga, ufikiri kwamba ni mtoto wako atafikia stage labda elimu ya kujitambua at least primary, akaweza labda kutenga na wenzake kwa sababu akaanza kumuhisi labda na itikadi za uchawi, kulingana na wewe ambavyo umejiwekea mazingira? Mambo hayo yapo kwa huko shuleni, lakini kwa sasa mimi nilivyojitengenezea mimi pamoja na familia yangu wazamana mali wa polini ambao walikuwa wanaishi, hamna shule hamna nini. Kwa hiyo nimeshamjengea, wakikuuliza unakaa wapi, usimwambie mimi nakaa mtaani tu kawaida, ila hamna rafiki yote au mtu yote ukamuonesha tu. Mtoto anajua siri na mke anajua siri kama si. Miongoni mwa changamoto ambazo wanakutana labda binadamu wa kawaida ni pamoja na kuibiwa. Sehemu ambayo unalala tumeona kuna vitu fulani vya samani kama nguo zako, nguo za mke wako, mabegi yamekaa tu somewhere. Ili swala kwako limekaaje, labda uhofi kuibiwa, labda vibaka wale wanaovuta bangi? Siofi kuibiwa kwa sababu sehemu za makaburi sana, unaweza kaacha hata milioni moja hapa mtu asije kagusa, kwa sababu anawaza hii milioni moja imekujaje huko makaburini. Kwa hata hivi vitu hizi kuongoa vitu vyangu vya thamani ambavyo mmeviona, lakini hawezi kuiba mtu yoyote, wala hawezi kubeba mtu yoyote. Anawaza kwanza naazaje kwenda kubeba pale na kimefikaje pale, sababu tunavyoondoka pale kwa tunaacha tu vitu, ila mimi sina kitanda. Unavyofanya interview labda ikatokea watu wakagundua kwamba nani afa kaja kuibia, uogopi? Mimi siogopi kitu chochote kwa sababu najiamini pia. Ugopi kuibiwa? Siogopi kuibiwa kwa sababu kwanza ninavyoanza anapokuja kuiba ana yeye akili zake hata jua anaishi pale ni nani, sawa, lakini wazo la kwanza kipo sehemu gani kicho kitu anachoomba kubeba. Lakini wewe unajiamini kwamba uwezi kuibiwa kwa sababu kuna vitu fulani, mizimu fulani unayo? Mizimu ninayo sana, unajua mpaka tunakaa kuna roho nyingine ambayo inatuongoza pia sisi kukaa hapa. Ina maana mimi nikitaka kukaa huku siwezi, au nitatokea na mazingira hayo? Labda wewe umekaa na wazee sana. Kama umekaa na wazee, kuna vidawa fulani wao wanatoa vya kutoa. Hata unakuta kuna siku, kuna mmoja aliniambia mimi nikipita tu makaburini nywele zinasisimka hivi. Sasa ili zisisimke nitakukai sana na wazee, na mimi nimeishi sana na wazee pia, ndio maana nimepata ujasiri wa kuishi huko makaburini. Wanasema miongoni mwa vitu ambavyo vinaweza vikakutoa usiwe na wasiwasi sana
ni pamoja na kutumia bangi. Ukiwa unatumia bangi basi uwezi kuogopa, undalala kwa amani na mizimu ya watu waliokufa iwezi kukufuata. Kuna kweli juu ya hilo? Hapana, hiyo ni uzushi tu. Bangi hamna kitu chochote, hakisaidii kitu chochote. Kwa hiyo ni imani yako tu pia. Ni imani yako tu basi. Vipi kwa mambo ambayo mmekuwa mkianika nguo zenu kwenye makaburi ambayo yana malumalu, kwenye misalaba? Hii inatengeneza vipi kwa upande wenu na mnaichukuliaje? Mnaona ni sawa? Si kwetu tunaona ni sawa tu, kwa sababu tukianika hapa huko ndio zinakauka vizuri kuliko tukianika chini. Hapa ni vumbi vumbi, sinajua huko makaburini mchanga ni mwingi, kwa hiyo haina madhara yoyote. Unaanika kilo? Kilo tu wewe, tunaanika kama tupo tunalax, kama tupo ulayani tu kwa watu wengine kule. Una mipango gani ya kimaisha, labda nyumba wewe ukiachilia tukitoa wewe kwa mtoto wako? Sasa hivi anasoma. Tunajua kwamba ndoto ya kila mwanadamu ni kufikia sehemu kuwa na nyumba nzuri, gari, yani maisha mazuri, afikie atoke sehemu alipo kuelimika zaidi. Unafikiria mtoto wako je akija kukua atapendezewa kuishi mazingira kama aliyozoea na kukua? Kweli, kwa sababu ulichokisema mwandishi ni sahihi. Mimi kama mimi maisha yalinishinda ya kupanga kama nilivyosema hapo awali. Lakini yeye akishakuwa akishaona anaweza kujitegemea, sawa, na yeye atatafuta njia sahihi, ataenda kupanga, maisha yataendelea. Okay. Bwana, kama kawaida hii ni interview ya jamaa ambaye anaishi maeneo haya. Nafikiri ni jambo ambalo linashangaza kidogo, lakini unaweza kuuzania kwamba jamaa yuko vipi, lakini sisi hatujui. Huenda jamaa na vitu fulani vya moyoni ambavyo sisi hatuwezi tukavumilia kukaa maeneo kama haya. Kwa hiyo ngoja tumuulize mama ana ujasiri gani ambao anaweza yeye akasurvive kukaa na mume wake, na alichukua jukumu gani kuweza kukaa na mume wake maeneo haya. Hii ni channel ambayo inakurushia update. Kikubwa zaidi unatakiwa kusubscribe ili kupata notification na habari nyingi. Kwa update na info zaidi basi dondosha comment, lakini subscribe. Asante.